wagi wa ugitiri uronekana kuhotoma kaunti ya Baringo. Mutafariri wa maudo mage dhirikari geshigo inekia Rift Valley Mohamed Marim. Niashoke ili ya maafitha afurithi gatho ni kuirutira gutumikira muige. Na kulea augete dhirikari ne ehea nete madharaita magari ni gugushashithia bara kuhetana na itoi isi. Ili iradhi na bere na gudhararia dhai wa muige mwena uyu. Mamba ambaye ina challenges kadha. Lakini pia tushukuru officers wetu mahali wako ile maisha wanapitia kwa sababu wamekula kiapo kulinda maisha na mali ya Wakenya. Wamejaribu uwezavyo, lakini wametuambia ndio tuingie kwa hii wakora, tungelitaka kupata moja, mawili ama matatu. Nataka niwaambie kwa furaha kuu, nimeleta zile magari zinaitwa Armored Personnel Carrier APC 3. Kugerera unyitaniri na ministry ya ugitiri, Marim augete thirikari ne egutigirira forithi ne mamukira indo cia bata niguo kugitira muingi mwena uyu na kuruta mukana wa kurathana kuraga itoi ici iria ciatuikire ndamathia cia waganu gicigo-ini giki. Tukishirikiana na mheshimiwa waziri, Inspector General, tulikuwa tukiongea karibu kila siku. Na nashukuru ziko hapa, hata leo nimeziona, mumeona. Tunataka kuhakikisha ya kuwa officers wetu sasa kwa vile wamelindwa. Mimi nangojea kusikia wangapi wameshikwa wakiwa hai ama maiti yao ile. Oho, Malim augete uigiririki munene wa thirikari nigutigirira ni agacirithia ugiteri kuri muingi na kwaga kuhe mweke itoi taici iria ciatuikire ndamathia na iremithia nene kuri thayu wa muingi gicigo-ini giki. Haiwezekani wewe kila siku unaua na unaendelea na maisha kawaida. Hii haitawezekana. Jukumu letu kama serikali ni kuhakikisha maisha yenu na mali yenu inalindwa. Na uwezo baada ya Mwenyezi Mungu ni ya serikali, si wahuni wachache. Nataka niwahakishie hiyo. Na vile mumesema, matokeo yale tumeona, mimi niko hapa, nimekuja karibu mwisho wa mwezi wa kwanza mwaka huu katika sehemu hii ya Rift Valley, na nilipoangalia yale mauaji yanatokea, lazima tuelezane ukweli. Hii si mambo ya wizi wa ng'ombe, lakini kuna ajenda nyingine. Malim arutete watho uyu ari mwena wa Baringo kuria akomithetie ciiko iria iratungio muingi mwena uyu akiuga ni unyamu na gutire dini inginyita mbaru ciiko ta ici. Hata kuna uchawi ndani, unakata mkono ya mtu ambaye umemuua unaipeleka pia mkono. Hiyo ni ushirikina ya hali ya juu. Wale si Waislamu, si Wakristo. They are devil worshippers. Haduine ha Utana TV, jeta wakariuki wanganga.